ya kwamba wangelipenda washughulikiwe hususan katika masuala ya PPEs. Wamekuwa kilalamika pia, wanataka pia wapatiwe ile allowances. Wamekuwa kilalamikia vitu vingi, by the way, mambo yao yaweze kutekelezwa ili waweze kutekeleza jukumu lao vizuri katika hili swala zima la kupambana na COVID. Madaktari pia wamekuwa kiathirika. Kuna wale ambao kwa hivi sasa wana test positive, ambayo inakuwa ni hatari zaidi katika hii sekta ya afya. Daktari Wala, habari ya asubuhi? Nzuri, labda yako? Nzuri sana. Labda kwa hivi sasa kwa wale wa Kenya ambao wakujui, wakujue tu, introduce, wewe ni nani? Kazi yako ni gani? Shughuli zako zinapatikana upande gani, daktari? Asante sana. Kwa jina naitwa Daktari Amakove Wala. Nafanya kazi na shirika la NGO linaloitwa Amref Health Africa huku Nairobi. Na kwa upande wetu tunafanya kazi ya kuangalia kushughulikia maneno ya corona, tukisaidia serikali na mahospitali kwa upande wa kuzuia ama kutibu ugonjwa wa corona. Asante sana daktari. Kwa hivi sasa swala kubwa ambalo linasumbua serikali ulimwengu mzima kwa ujumla, hapa nchini Kenya wasiwasi na kadhalika, ni janga la corona. Namba zinazidi zikipanda kila siku. Lakini kile kitu kinasumbua ni kwamba Wakenya pia bado kuna wale hawaamini kama kuna corona. Wanajiuliza maswali, je, ushawahi kusikia mtu ambaye ana corona? Ushawahi kumuona na kadhalika na kadhalika? Wewe daktari, pia wewe ulipatikana na corona. Naam. Tupatie story yako kidogo. Kivipi? Wapi? Siwezi jua kwa hakika nilitoa wapi, lakini nakumbuka wiki mbili zilizopita tulikuwa tumesafiri kwa masanga ya mwenzetu ambaye anaitwa Daktari Adisa Lugaliki. Na wakati tuliporudi tukawa tuko sawa, alafu mmoja wetu akasikia vibaya, akatuambia anaenda hospitali. Alipoenda tukamwambia mazuri. Sasa baada ya siku mbili tatu hivi nikaanza kusikia homa, ino dalili za homa hivi, viungo vikiniuma, kichwa kikiniuma, joto, baridi. Nikafikiria ni uchovu. So nikapumzika hiyo siku, hata nikashindwa kwenda kazi. Lakini baada ya siku nne, siku tano, matokeo ya mwenzetu ambaye alikuwa ameenda kupimwa yakarudi. Kwa huo wakati sisi, mimi nikawa nimegonjeka pia kwa hiyo homa. So ndipo akatuambia matokeo yake yamerudi yakiwa positive. Basi nikasema, kwa sababu tumekuwa na yeye kwa hiyo msafara na pia kwa hizo shughuli za mazishi, wacha ni pia mimi naye nipimwe. So nikapimwa, matokeo yetu yakarudi baada ya siku mbili, nikapatikana niko na virusi vya corona. So kwa sababu sikuwa na shida nyingi sana, ilikuwa bado tu niyo maumivu ya homa, nikaamua nijikinge nyumbani, niendelee na matibabu nyumbani. Labda kwa hivi sasa daktari, Mkenya atakuwa akijiuliza, je, wakati mkienda ile matanga, wewe ulizingatia masharti yote, kuvaa barakoa, social distancing na kadhalika na kadhalika? Ndio, nilizingatia hiyo yote. Lakini ningependa kuambia Wakenya kwamba si kwa uhakika, ni vile tu nimeonelea wakati huo ndi tulikuwa na mwenzetu ambaye aligonjeka ndi kabidi tuende. Lakini kwa saa hizi kuna watu wengi sana jijini ambao wanatembea hawana, wako na virusi lakini hawana dalili zozote za maumivu. So hata ukienda tuseme supermarket, ukienda kwa bank, ukienda shughuli zako za mchana, ni vizuri kujikinga kwa sababu haujui mwenzako akwaje. So kwa wakati huu vile Wizara ya Afya inatuambia tujikinge kwa sababu haujui mwenzako akwaje. So si kwa uhakika, ni vile tu hiyo ndio ilinipatia hiyo wasiwasi ya kujua hali yangu na vile nilikuwa najisikia.
Mkenya kidogo anachanganyikiwa daktari. Maanake kuna wale ambao wakiojiwa wanapatikana kwamba wako na corona. Na anakuambia mimi niko nyumbani kila saa. Mimi siendi katika zile sehemu ambapo serikali wanasema tusiende. Mimi sitangamani na watu. Mimi kila saa niko na barakoa. Kila saa nanawa mkono. Je, kuna vile tunaanza kupata corona kando na ile tunaambiwa kwamba usishike macho, usishike mdomo, ukichemua? Kuna njia zingine labda daktari ambazo hatuzijui unaweza kutuelezea? Kwa jumla corona inaambukizwa na hiyo kukohoa ama kuongea ama kukua karibu na mtu ambaye hana hiyo mask. Lakini pia tunafaa kujua ile zile mask tunazotumia kwa watu huko kwa public hazikingi 100%. Ile mask ambayo inaweza kinga vizuri ni ile tunayotumia kwa hospitali inaitwa N95 na iko na bei ya juu kabisa. So mask inasaidia lakini haina kinga ya uhakika kabisa. Kwa sababu bado kuna ile uwezekano kuwa virusi bado vinaweza pita. So ni kuendelea kutumia na pia kujaribu tu kujikinga kutoenda nje, kukaa pale pamoja. Lakini haita kupatia protection kabisa ya labda Mkenya kwa hivi sasa anasema huyu ni daktari na maybe inaweza kuwa maybe ulipata corona kupitia pale hospitalini. Je, hali kwa hivi sasa mmekuwa mkilalamika by the way wahudumu wa afya kwamba serikali haiwatekelezei mambo ambayo mlikuwa mkitaka kama PPEs na masuala mengineyo. Kwa hivi sasa je, hali iko vipi hali kabili? Hali kwa wenzangu, kwanza nataka kukosoa, mimi kazi yangu si ya hospitali kwa sababu nafanya na shirika la NGO. Lakini kuna wenzangu wengi, in fact juzi tulikuwa na hii mkutano kwa Zoom ya wale ambao wako kwa hospitali kabisa, na kuna wengi ambao wamepatikana na virusi. Hata vile nilipoenda kwa mtangazo kuongea juu ya hali yangu, wengi walinipigia simu wakasema pia mimi ninanyonyesha mtoto, niko na mtoto mdogo na nimepatikana na virusi. So kuna wale ubaya ni kwamba hauwezi jua mgonjwa ambaye yuko mbele yako kama ako na virusi ama hana, kama hajapimwa. So kwa vile vikingo vya PPEs viko vichache sana, tunaona watu wengi, tunaona wahudumu wengi wa afya wakigonjeka. Na ndio maana hata rafiki yangu anaitwa huyo Dr. Doreen pia aliaga dunia kwa sababu ya kupata corona akiwa kwa kazi. So tunahimiza watu wajikinge, lakini pia tunasema serikali isaidie wahudumu wa afya wapate hivyo vikinga, kwa sababu hao wako kwa kazi, wanakusaidia ukiwa mgonjwa na ilhali wanajiweka kwa hatari. Wewe ni daktari, bila shaka ulipima ukapatikana na corona, ulijitibu mwenyewe ama pia kuna daktari mwingine anakutibu? Nilitibiwa na daktari ambaye anafanya kwa hospitali ya Kenyatta University. Ananiangalia kila siku, ananiuliza hali yangu inaendeleaje. Nikanunua madawa hizi za homa, madawa za vitamin C, zinc. Nikaelezewa vile kula matunda yanayosaidia mwili kupigana na corona, na pia kwa upande wa kupumzika, kwa sababu ni homa tu, ni homa. Kwa watu wengine ni homa, kwa watu wengine ni kushindwa kupumua, kwa watu wengine ni inaleta magonjwa ama inazidisha magonjwa, maradhi kama ya diabetes na yani sukari kwa mwili ama pressure. So hawezi jua, mtu mmoja anaweza kuwa na shida fulani au mwingine ako na shida nyingine, lakini mimi mwenyewe niko na daktari ambaye ananisaidia kwa simu, akinipigia simu, akiniangalia vile naendelea. Tusaidie kidogo bana, unajua wewe ndio mtaalamu katika masuala ya tiba haya. Je, tusaidie kidogo, nenda kidogo ndani utuambie, je, tiba yako daktari ni dawa gani unatumia? Na ni matunda gani ambayo alikuambia utumie kwa hivi sasa kwa faida ya Mkenya? Maana unajua tena kwa hivi sasa bana matibabu yanakuwa ni home care, unajitibu nyumbani. Je, ni tiba gani, ni dawa gani unatumia kwa hivi sasa daktari kwa majina? So kwa sababu corona ni ugonjwa ambao inasumbua ama inaingia kwa upande wa njia ya kupumua, so ni vizuri kukua na
madawa ama pia vyakula ambavyo vinasaidia hiyo lining ya kupumua. So vitamin C sana sana unaweza kula kwa tembe, kuna tembe zinauzwa kwa pharmacy. Mm-hmm. Lakini pia vyakula ambavyo viko na vitamin C. So hizi ni matunda ambazo ziko na tunaziita citric fruits. So ndimu, limau, machungwa, mananasi, hizo zinasaidia kuleta hiyo vitamin C juu. Alafu pia kuna tembe zinaitwa zinc. Zinc pia zinasaidia kwa upande wa kinga. Na zinc ni tembe na zitumia, but kuna vyakula vingine vinasaidia na hiyo upande wa zinc. Kisha inategemea kama uko na homa, kama mimi nilitumia dawa ya flu, cold cap, ambayo ilinisaidia kufungua kino, mapua na pia kifua. Madawa zozote za maumivu zinasaidia mtu. Na kama mtu ako na shida ambayo alikuwa nayo mbele ya corona, tuseme shida ya kupumua, kifua kimefungana, ama mtu ako na shida ya pressure, mashida ya ugonjwa sukari, ni vizuri kuelezea daktari wako, kwa sababu hayo pia yanafaa kupimwa ili kuona vile unaendelea na hayo madawa mengine. So upande wa chakula ni matunda mengi, alafu pia hizi dawa za kienyeji, sijui kama unakumbuka tukilelewa tulikuwa tunaingizwa, tukiwa na homa tunaingizwa kwa blanketi na maji, ina ndoo iko na maji moto, imekuwa tuseme mwarobaini ama imekuwa neem leaves ama eucalyptus, hiyo steam ambayo inatoka kwa ukiweka dawa kwa hiyo maji moto inasaidia kufungua mapafu. Kwa hivyo ungelipenda kurekomendu wa Kenya pia watumie hizi dawa za kiasili za kujifukiza? Zinasaidia kwa sababu ziko na hizo uwezekano wa kufungua mapafu. Kwa hii ugonjwa corona ile tunahofia sana ni mtu kushindwa kupumua. No, kitu chochote ambacho kinaweza kukusaidia kupumua ni vizuri kutumia, na madawa hizi za kienyeji zinasaidia. Daktari, Wakenya wengi wanalalamika kwamba kila wakienda katika sipitali pale vile wakipatikana kuna corona, madaktari hamtaki kuwashughulikia. Mnawaogopa, mnawafurusha katika hizi sipitali. Na kwa hivi sasa sipitali mingi hapa nchini Kenya zimejaa. Suluhisho litakuwa ni gani jamani daktari? Tuende wapi? Kusema kweli, hii shida imeanza kwa shida imeendelea kukua kwa sababu wajua kama hospitali hauna vikinga kwa wafanyikazi wako, inamaanisha mmoja akipatwa na virusi, basi hao wengine wote ambao wamekaa nao naye pia hao wanafaa kujikinga, na wakijikinga inamaanisha kufunga hiyo hospitali. So vile ninavyoona ni kwamba kuna hospitali zingine zimesema hatutashughulikia wagonjwa wa corona kwa sababu bado hayo magonjwa mengine bado yanaendelea. Sasa ukifunga hospitali nzima, inafaa pia wale wagonjwa ambao walikuwa wanakuja wajawazito, watoto, wanafaa pia wanakosa hayo usaidizi. So ni vizuri kujua kwanza watu wanafaa kujikinga na corona, kesi zetu zisiendelee kuwa nyingi kwa sababu mahospitali yamejaa. But pia kwa wale wafanyikazi wa hospitali pia wako na hiyo hofu. Mimi mwenyewe kama nafanya kwa hospitali na sina kinga, bado nyumbani niko na watu wangu ambao nafaa kuwa kinga. So kuna wahudumu wengi wa afya ambao wamegonjeka nao wakapeleka ugonjwa nyumbani. Nimepata simu nyingi ambazo mtu anasema nilikuwa mgonjwa, bwanangu amekuwa mgonjwa, watoto wamekuwa wagonjwa. So hofu iko nyingi sana kwa sababu wafanyikazi ni binadamu tu kama mimi na wewe. Lakini kuna hospitali nyingi ambazo zinasaidia. Unajua huwezi, mtu akiwa mahututi huwezi mwacha tu hivyo hivyo. Sasa watapatia ile matibabu ya emergency, halafu wanapatia referral ya kwenda kwa zile hospitali ambazo zimetengeneza pahali fulani ambapo wagonjwa ambao wako na virusi wanaweza tengwa, kwa sababu pia hata vile hospitali zetu zimejengwa, zijajengwa na hiyo hiyo fikira ya kusema kuna wakati kutakuwa na wagonjwa ambao wanafaa wasikuwe na wengine. So kuna challenges nyingi sana kwa mahospitali.
labda kwa dakika moja tukiwa tunamalizia daktari, je, do you like the way, yani maybe serikali, mashirika mengine, the way vile information inavyopatiana kwa Kenya, corona ni hatari, corona, do you like the way vile information inavyokuja, ama tunaifanya ni wa Kenya wanaogopa zaidi, na kama uipendi ungelipenda ielezwe kivipi kwa Kenya? I think kwa binafsi wangu, vile tulianza na hii corona tulifanya makosa, kwa sababu tuliweka kama ni kitu cha kuhofisha, tukaweka ukiwa na corona unaingizwa kwa ambulance inakuja na watu wamevaa hizi masuti zote. Sasa tukaweka hiyo hofu kwa watu kabisa, na ikafanya mtu hata akijisikia kuna homa kidogo anaogopa kwenda kupata matibabu, kwa sababu si kila homa ni corona. So mimi kwa vile nilipatikana nayo, nikasema basi wacha nijitokeze ili nijulishe watu kwamba hii hofu ambayo tumeweka, hii hofu ambayo tunaendelea, mtu akiwa nayo, ukienda ushago kutoka Nairobi mnaambiwa nyinyi ni watu wa corona, mmetuletea, inasababisha watu wasijitokeze, na mtu asipojitokezea kupata matibabu inakuwa kwamba tunaendelea kuiambukiza kwa vijiji, tunaendelea ama mtu anaweza kuwa na complications baadaye. So ni vizuri kutoa hiyo hofu, kuacha kusema hautaongea na mtu akiwa na corona, ama hautamfanyia hivi na hivi, ama unadharau watoto ambao wamepatikana nayo. Tunafaa kupenda watu, kwa sababu mtu ajaji, hakuna mtu anachagua kupata corona. Alafu pia corona kwa wingi, kwa watu wengi, ni kitu ambacho kinaweza tibiwa nyumbani. So tusiweke hofu sana mpaka tunafanya mtu watu hawajitokezei, kwa sababu wanaogopa hiyo label ya kukua mtu ambaye ako na corona. Asante sana daktari. Labda kwa hivi sasa umepona kabisa, uko negative ama bado uko positive? Bado niko na maumivu kidogo, hii ni kama siku ya 8 tangu nipate matokeo yangu, lakini kwa upande wa maumivu nimeendelea kupata nafuu. So ninaomba kwamba maybe sikia wiki ijayo nitakuwa nimepona kabisa. Asante sana daktari, tunakutakia kila la heri.